potea ajui ziko, aanze kukutafutia, si ya kutafutia passport mpya, has a lost passport. Yeah. So I'm just giving it people a chance tuongee ile yenye uko ndani yako unaiongea bila uoga. Okay. Eti nisijali atarenew passport. Ndio nakuambia mwambie renew passport saa hii. Na hata amekuambia 3 months mwambie renew saa hii. Umefungua kamera na ninataka kupatia watu time. Unaongea 3 minutes ikienda sana so that pia wengine wapate chance. Mam Debra, you are doing an amazing job. Wacha waongee. Mura ndiye anasema. So ukipanda hapa juu kikisha unafungua kamera unatuambia kitu tunasikia. Niko na msichana anataka kwenda Saudi. Msichana anataka kwenda Saudi anatafuta agent wake anampeleka. Mimi sio agent. Watu waanze kuelewa hivyo. Mimi sio agent. Ikiwa kuna mtu anataka kwenda Saudi atafute agent. Okay? Mimi ukwangu Kenya wakujia ni mafundisho tu. Yeah. Ukipanda hapa juu uwe tayari kufungua kamera because to, we are here to learn. My love. Mambo? Yeah. Okay. Sasa? Ongeza volume kwa simu yako ama ni yangu iko chini? Niko poa na wewe? Niko poa. Nimeona mtu hapa kwa comment section anaitwa Thomas Masese. Anasema sawa madam. Thomas Masese tulikuwa na yeye campus. Nimefurahi Masese kama una watch show yangu. Okay my love, tuambie. Wewe nimekuwa napitia simu saa hii. Bwana